Nipigwe teke sitarudi nyuma. O nipigwe teke sitarudi. Nipigwe pingo sitarudi nyuma. O nipigwe pingo sitarudi. Niwekwe jela sitarudi nyuma. O niwekwe jela. Hata wao waseme, hata wao waseme, hata wao waseme, sisa tutarudi nyuma. ODM! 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 Rembete! Mulimoyo! Asante ni sana, sana, sana. Tumerudi ingo. Tumerudi Kakamega. Na tunafuraha kuona vile mmekuja kwa wengi namna hii. Leo ni leo. Wakenya wamepiga hapa kwa sababu ya ile ukombozi ambayo watu walipigania. Wakenya. Na hiyo tunapaka tujue. Ile ambayo tuko naye ndio tuweze kulinda vizuri. Ili tuelekee mbele tukijenga nchi kwa vizazi ambao zinakuja. Kwa hivyo wale ambao wanasema ati Raila awache. Mimi niko tayari kuacha. Mimi nasema nataka nikiwacha, mimi nataka kuwacha kwa mkono ya wale ambao wanajua shida tulikuwa nayo jana. Ambao wanaweza kulinda sisi siku zijazo, sivyo? Ati Raila aende na Kibaki. Unataka Raila aende na Kibaki? Unataka aende na Kibaki? Eh? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Angapo nasema Raila aendelee, nione kwa mkono. Utawala duni ya udikteta ya wale ambao hawajui ndio imeweka nchi yetu chini mpaka wakati huu. Sisi tuchague watu ambao wana imani na hii katiba mpya ambao wanaweza kuyatekeleza ili mali itoke Nairobi ikuje hapa mashinani. Hiyo itafanyika tu ikiwa kama tutachagua uongozi ambao ina imani na hii katiba. Na mimi nimewaambia wale msiofanya hivyo, wengine utaingia kule. Na vile walifanya katika kwa ile katiba ya Lancaster House, watabadilisha siku moja tu, alafu mtajikuta bado mko kule kule kule. Manake mpaka wajue wale ambao wanatenganisha wa Kenya kwa mfumo ya ukabila. Hata wale wandugu wetu wengine wana wametoka, usifikiri wameenda mbali, wako karibu tu, wako karibu tu. Ilikuwa ni Freddie March, ingine akateguka guu, ameelekea kini, anapata matibabu. Watarudi tu. Usifikiri ati msali ameenda mbali. Ako karibu tu pale anapata matibabu. Ataenda wapi? Hakuna mahali ataenda. Anarudi tu na sisi tuseme milango ni wazi. Sivyo?